tumejenga nyumba ya mabati 20. The reason as to why tumeweka kidogo hivyo ni vile George ana shamba kubwa. Shamba yake ni kidogo sana venye mnakaona hivi kako. Ni kadogo sana. So that's why tuka opt to kuchukua nyumba ya 20 mabati tumjenge at least apate somewhere anaekelea kichwa. Another thing, thanks to Iki Kijiji na leaders. They have done something good. Wametupatia miti, chifu ndio huyu hapa, clan elder kwa hapa. In fact, atakuja tu update vile kuko. Clan elder songe hapa karibu kidogo. Hapa mbele. Alafu leo tutakusumbua hapa mbele. Utaongea Kiswahili. Si utatuelezea vile tumefika hapa, utatuelezea vile tumefika hapa, ni nini mmetusaidia kufikia sasa hivi, ni nini inaendelea, Tristi ndio watazamaji wetu wajue. Kwa majina mimi naitwa Ishmael Darika. Mimi naishi hapa Mwaramo. Kijiji kinaitwa Ikurunja. Mimi ni mzee ya kijiji. Kwa kweli nimeona kitu kimefanywa pande hii ni kitu ya muhimu sana. Kwa maana hii mahali chochi anaishi, hii nyumba ilikuwa inakwisa kabisa. Alikuwa anakaa kwa nyumba ile na anaweka makaratasi, lina anaweka matambara ya vitambaa. Hata mahali alikuwa analala ni kitanda ile ya samani ile ya miti, na ilikuwa na kuweka kotoro nda kotoro kitu yake ndio alikuwa analalia. Gospel amesema tunafanana na moyo. Wacha ambia gospel ni anyamaze kwanza. Gospel wacha mzao ongee kwanza. Mzee tuongee kwanza acha na gospel. Sasa kwa hivyo kitu ninaona sasa kinatendeka pande hii ni kitu ya muhimu sana, sababu nyumba imechengwa tayari imekwisha. Mimi naona kwa chuo tumemaliza. Sasa ni vitu ya tunaweka, kesho tutaweka mabati. Mimi nashukuru kwa hii masisters bila wanafanya, ninashukuru kwa tu mahali ya juu sana. Na tena waendelee na hii mtindo, Mungu awasaidie. Kuna wengine mzee walikuwa wanasema sisi tunadanganya. Hakuna kesi kama hii yenye tulifanya, hii kesi tulienda tukokota sijui wapi. Lakini kwa kweli ile mtu ambaye anatoa maneno ya kusema ati wanadanganya, hiyo mtu anaota. Kwa maana kila mtu ni hii kitu kinaonekana, si kitu ambao tunazungumza ile kitu hapa inaonekana, ni kitu kinaonekana wasi bila kilikuwa hii nyumba bila ilikuwa. Sasa bila hiyo matambara ya nyumba yote iko hapo nje, hata mtu akikuta utaona kweli ilikuwa si nyumba ya mtu, binadamu kuishi ndani. Okay, hesa uko na swali? Mimi sina swali. So far sasa tunaendelea, labda tuambie wana kijiji wake ni nini wametusaidia so far. Mimi naona hii watu ya kichichi, vijana ya kichichi wanasaidia. Leo walichotoa kwa njia yoyote, wanaendelea tena. Mimi naona nyumba hata saa hii wanapiga msumari, nyumba wanatengeneza mpaka sasa. Mimi naona wanafikiria vijito. Ni vijito. Sasa wanaweka vito ile ya kando kando ya nyumba ya chini, mahali watakuja weka matope. Kesho tuibome, si ndio? Kesho ni kuweka samaki, ni matope ni mchanga. Tumalize hiyo nyumba. George arudi kwake, si ndio? George arudi kwa hiyo nyumba. Okay. Aya, sawa mse. Aya, sawa sawa. Asante sana. Comment. Gospel, rudia hiyo comment yako. Aje kutuzi kwa nini unajishuku? Najishuku. Nunuliwa kotoro. But then guys, anyway, hebu tuache kucheka. Guys, we are short of 41,050 shillings. Tuache kucheka. Gospel, unatufanya tunacheka. Guys, we need 41,050 shillings. Kesho tumalizie nyumba. For today, tuko hapa na nunuliwe kontoro. Sisi kama niko na moderator tupia. We need you guys for 41,050 shillings. Ndio tumalize mpaka kila kitu. Gospel, gospel, rudia hiyo nini yako mpaka nini? Acha na gospel.
So guys, kama uko hapa, well wisher, mwenye anataka kutu support, kindly we request you your support. It means a lot. Manze, angalia kwenye tumefika. Na vijana kama kuna mtu ameguzwa kama ghost pond. Aekewa free. Thank you, Bernard. Eh? Ni watu, mukijitolea kila mtu at least atupatie, hata kama ni 200 ama 100 tutamaliza. 41,000 only. 41,000 kesho nyumba mtaona imebomwa, imefanywa kila kitu, leveling, kila kitu tumalize. We hand over. Hii kesho hata tunaweza maliza na tu hand over. Yes. So sisi hii tutaiboma tu, tumalize, tuipeane, we hand over. History hapa tumalizane nayo. At least tutajua tu George yako on the safe side. Ebu kuja hii side nyingine. Aha. So guys, mabati tuko nayo. Mabati tuko nayo. Maybe there is somebody anaweza ulizia about mabati. Mabati tuko nayo. Tumelaki some things, tukipata tutanini. Hapa ni wapi? Kimshi, hapa ni Bomuagamo. Hapa ni Bomuagamo. There is that story yenye tulifanya, hapa ndio tuko Bomuagamo. So anybody willing to support? Hii ni ile nyumba ya... Haki ni nini, nani ameongea waka inakuchekesha hivi. Mwanyerere. Kwa? Already tumepata mattress. Guys, tumepata mattress. Tumepata mattress. Gospon, may God bless you. Gospon is our friend. Yes, atam support kwa mattress. Pia we need kitanda, vitu kama hizo vyombo. Yes. Already tuko na mattress, guys. Kuna mtu, our friend ametitolea kusupport Kotoro. So guys, we are lacking 41,050 shillings. Zenye tutashugulikia milango, dirisha, hawa nini vitu kidogo kidogo tutashugulikia tumalize. But mabati tuko nayo. If you are there watching us, willing to support us, guys, we humbly request you for your support. Tunawaomba tu. Hii video we did same time. CP na tumandadi isawa, sawa. Thank you nani Fabio. Imagine ya vijana wametitolea, wangesema tuwalipa, tujui vile tunge manage, but ya waku tuambia tuwalipe. You can imagine tungelipa, tungekuwa kwa shida sana. But thanks to our vijana walititolea. Hii ni charity waki wametitolea, juu walituambia, hakuna vile wanawake mnaweza kuwa mnajitolea hivi kusaidia na sisi tukae hivi, tunataka kuwalipisha. So for the first day wametufanyia hivi at least. Na walikuwa almost 17. Yeah, 17 imagine tungewalipa tuseme kama ni 400 ama 300, unaona? Ingeenda sana. Alafu miti pia tungesema tununue bado ingetukosti sana. But tuko na hii miti tumepata kutoka ingine tutanua kidogo sana. Already tushanunua zingine zinakuja. So guys, we request your support. Itatusaidia sana. Mattress already tumepata from our friend. Mtu mwingine anaweza jitolea aseme kitanda pia tutashukuru. Hapa ni wapi? Hapa ni Bomuagamo. Oh, Fapio, thank you so much. Thank you so much. Ni Fapio ama ni nani? Let me check. I am.
Hi, Elizabeth. Hi to Elizabeth. Is this a mad house? Yes. Yes. Nakusikia sema. Kunyamaza sin? Naona mnafanya kazi poa. Thank you. Amen. Tuma kakitu. Tuchange, tutume kakitu hapa. Aya. Tuma ukiendelea kuongea niseme imefika ukiongea hapa. We are lacking 41.50 shillings. Tuma tukiongea hapa. Wacha atume sahi guys. We are lacking 41.50 shillings. Tukipata kesho tunaboma nyumba, tuweke milango, we hand over the house. Bado tuko na clan leader, unaona ndio wako hapa. Wote wako hapa. Yaani watu wako hapa, yani they are like wameshtuka. If you are there willing to support us, guys, we will appreciate. Tuta appreciate sana. Tunangojea saa hii atume. Tawaambia kituma.
Mami sasa poa, SK mwesh, poa sana. Guys, akisi tufanya ka challenge. We are lacking 41 and 50 shillings. Uko wapi leo po mwagamo? 0710. Wacha ni pini, wacha ni waweke hapa kama kuna mtu anataka kunini. Kutuma. Let me pin here. Isaac 0710 07 1 0 9 8 6 5 6. Mtu aniandikie hapo kwa comment section. I miss you, Sweeney. Nikija Kenya na kutafuta tena tuanze kutembea na wewe. Karibu, karibu, karibu. Ndio hiyo hapo nani SK, Isaac. Guys, we are lacking 41 and 50 shillings. Kesho tuweke milango, tumalize mattress. Kuna mtu amejitolea atanua mattress. So mattress already tuko nayo. Kama mtu atajitolea anunue kitanda, we will appreciate. Ni stare anajua umesahau sisi wale wa kwao sura mbaya. Oh! Sawa Stella. Okay.